1982 na nilioleka heri ya Chepturi Shivanga na mzee yangu aliaka accident Chimoi na nilikuwa nimeishi kwa boma. Papa muko akakuja akanipika akanifukuza kwa boma ati anataka mimi nikae na watoto wake. Wakanijengea nyumba na account government. Baba akanipika akanifukuza akataka nikae na huyo shemeji, amerudisha kwa hiyo nyumba ya account government. Shemeji yangu amekaa ndani ambapo niliwaacha kila kitu kwa nyumba yangu, wamevunja, wametoa kila kitu. Kwa saa hii shemeji yangu anaishi kwa nyumba yangu tangu 2022 Januari aliingia kwa hiyo nyumba. Alafu nikashindwa maisha, nikapatikana jirani akanichukua nikaishi kwa nyumba yake. Sasa na watoto, na watoto wanne wa boma mpaka ikafika hadi sasa. Baada ya kupamua nyumba yangu nilienda nikakaa Timbito kwa mtu wa miezi nane. Mwenye nyumba vile alirudi akaniambia toka, ndio nikatoka huko tena nikarudi saa hii niko Tande. Kwa area ya soko ya wani. Nataka wanisaidie watoto wangu tangu 2020 sija watoto wangu hawajaenda shule. Mpaka saa hii watoto wangu wanateseka. Hawaendi shule. Rudi ikapatikana ya kwamba ameoleka Tande sublocation kwa Peter Lichibia. Mpaka na waleo anajua ya kwamba ameoleka kwa Peter Lichibia. Na akiwa kwa Peter Lichibia alianza sarakasi. Sarakasi ya kwanza alinistaki ya kwamba mimi ni wakati nilitoroka nilienda nikastaki yeye kwa nilikataza yeye vijana yangu kurudisha yeye. Na nikauliza watu kama nilikataza vijana yangu kurudisha, na mbona yule alileta manyonje wakaishi na yeye mwenyewe akamfukuza. Hadi nikaambia assistant chief ya kwamba mimi sina nafasi ya kuchunga msichana yangu, kama anataka leta aina yote ya kabila mradi tu awe Mkenya, mimi nimekaribisha yeye. Sasa mimi nina shida na huyo msichana. Huyu msichana alianza faraka wakati alihama kuoleka, aliuza vitu yote akawacha nyumba bure. Na zingine akaenda nazo. Akasema mimi akaanza kuambia watu ya kwamba ni mimi nitapepana na misiko yangu ile ilitoka kwa tumbo yangu. Na ujue huyo kijana yangu aliwacha watoto saba. Hata zini chifu ana rekodi yake. Sasa kati ya saba wane aliacha na watatu ndio huwa anatembea nao. Sasa vile alikuwa anafuruka furuka mimi na mimi simfukuza kwa poma. Mimi sitakubali aruti hapa. Na mimi sitaki familia yake tena. Na hiyo familia kicha hapa ati lazimisha mimi, serikali lazimisha mimi ya kwamba ati lazima ukuje kwa hii poma. Mimi sitakuwa. Na wakati nyachaweleka ngambo huko alikuwa ameleta bwana mwingine kutoka Imanyo nje akaishi naye hapa. Yeye mwenyewe alifukuza huyo bwana. Sasa kuna njia nyingine ya kusaidia huyo msichana huyo mshemeji huyo. Hakuna kitu tutafanya. Hiyo ni maneno mafupi tu namna hivyo. Ila watoto wataishi na vile watoto watasoma. Watu wote wameshutia kwa hiyo maneno ya huyo msichana anasumbua hii poma. Hivyo hatuna maneno mengine yenye tutaongea tena kushinda hapo. Wakati huu mimi sijapata ripoti yote kutoka kwa naibu wa chifu wa Tande sublocation kwamba tuna watoto wanahangaika kule ama mama yao anahangaika kule anataka kurudi ama mwenyewe. Sijawahi kumuona akikuja kwa ofisi yangu kusema kwamba anahitaji usaidizi wowote. Leo tu ndio nimeona kwamba mambo yake tena yametokea kwamba ana shida huko, sijaona mwenyewe. Iwapo nitapata ripoti kwamba watoto wako na shida, kama serikali tuko na njia zenye wote tunatumia za kutatua matatizo. Njia kama za kutumia viongozi wa ukoo wa jamii yenye walizaa au watoto, tutakaa nao tuangalie tuone ni njia gani yenye inasaidia wale watoto ili waweze kupata nafasi yao, kwa sababu mama yao ndiye mkosaji. Action ambayo sisi tunaenda kuchukua kuanzia saa hii, hawa watoto tunaenda kununua uniform,
tuwarudishe shule ya Manyonje ambayo walikuwa wanasoma, na tukuhakisha ya kwamba huyu mama ako kwa boma yake. Sasa huyu mwanaume imefika mahali sheria itachukua mkondo. Hatutakumbali mama kuangalia. Na huyu mama kwanza ni yatima kamili. Tumeenda paka kwao, hana wazazi, hana ndugu, hana dada. Sasa tumeshindwa tumpeleke wapi. Naomba tushirikiane, na hata naomba mashirika ingine, mashirika ya uzani, itusaidie kuona how we can support family kama hii. Kwa sababu hata sisi tunachanga changa tu kutoka kwa mifuko, sisi hatujaajiriwa kazi, but it's becoming a burden. Kwa sababu wakati watu kama hawa wanapata shida wanaelekezwa kwetu instead ya kuelekeza kwa watawala. Kwa hivyo waizani wakitokeze, watusaidie, watupee pack up bila tutasaidia hapa. Juzi jana tumepeleka mtoto onba. Hatutakubali wamama wateseke jinsi anavyoteswa na watoto wanalala katika mitaro. Kwa hivyo nimekuja kuambia ya kwamba chief wa Shivanga location na assistant chief, hakika fanyeni kazi yenu ili muwe mnaonekana mnasavu watu ambao wako both wale hawajiwezi na wale wenye wanajiwezi.